Najua, najua hii shida. Shida, ukisema mwanaume umepitia shida, yes. Unajua wini, ananikumbusha hata file jana nimepitia shida. Najama pia kukaa mbali na mke ni shida sana. Jana umepitia kama, shida gani? Jana, lakini nimesipata, jana namingia hivi nikachungulia nikaona neti yangu ya hii ya umbu, imekatika. Wini na, unajua nilifanya nini? Nikasimata. Alafu nikatoka pole pole ndani. Janet. Hey, nikaenda nikalala kwa kiti. Janet. Ndio upo tukiingia tu hivi. Sote. Sikufia.